1983 ushaona hapo kilindi, mlango kilindini mimi nina uchimba, na kabla mimi wako wengine kina Maremali Mbwana, jamaa Likoni Kibao na makapteni kwa Amerika. Mwamerika anazungumza Kiswahili. Mwamerika anazungumza Kiswahili. Na wote ndio kazi na more than 90% ilikuwa tu watu wa mjini, watu wa Mombasa. Jamii za Likoni, jamii za Kisauni na sisi Old Town. Old Town nilikuwa na Marehemu Chaga Boy, nilikuwa kwa mimi, nilikuwa haya mbili, Zaki, Msela Babu, Msela Ado, ujasikia Marehemu Anzuani. Marehemu Anzuani baba Kipreso huyo. Ushaona bwana? Kwenye hiyo chimba Great Lakes tunachimba mlango, there was no Swahili language. How did we communicate with those Americans, with the young kids, goddamn motherfuckers, you know, eh, wanazungumza sisi Kiswahili, and we did the jobs, man, you know. Na alikuwa kwenye operation manager hapo, si ndio, wa kudeal na nini na macrew, nani mamaji captain, mamaji ufunguo. Ushaona huyo atletea ujinga gani, si ndio, eh, atletea ujinga gani huyo mpuuzi tu, si ndio? Wako mabaharia wa kongwe na Old Town, kila mitaa kulikuwa na mabaharia, kila mitaa kulikuwa na mabaharia, mabaharia wa kongwe, mabaharia good seaman. Sisi tumpanda meli za Giriki, mimi napanda meli za Giriki, na niko kwani ilikuwa kampuni nyingine ya kitu Mantaline, Marehemu Weso mamachukua mabaharia kibao, jamaa wa Likoni, jamaa wa Old Town, jamaa wa Kisauni, watu kibao. Hata tujui kizungu hatuwezi kupata kazi. Hawa ndio yoji za ngine, unajua hawa tuleta nini, economical genocide. Wanatumaliza nini kiuchumi ili tusipopata nyamu shtuki tu, tusipopata makazi, vipi nini kizazi chetu kitaongezeka? Na ikiwa mwezi kupata kipato chochote, huwezi kujipanga mkamko na familia. Ukasema mimi nikiona kazi nitaweza kuoa nipate kuzaa. Maana watufanya nini? Watukatizia kizazi chetu hawa. Wajuaji ile mbaya, si ndio? Si watu hao. Lakini bayana zinatoka zenyewe, si ndio? Kwanza nini? Oe, kwanza mabaharia nakwambia huko watu maandamano, si ndio? Hamumtaki kwa nini awe nino PS wa maritime. Huyu hata maji ya chumvi haja, sijui kama maji ya chumvi hajua kama ni matamu au yana chumvi. Ushaona hiyo? Mlangoni kutoka pengine hajatoka bahari ya Hindi, atakuivuka hajaivuka huyo. Ushaona hiyo? Kuna Atlantic, kuna Mediterranean. Ni Marehemu Twalibu Masho ampanda meli za Giriki, na Marehemu Abdalla ampanda kampuni za nini, meli ya Kijerumani zile, no Cementia, sijui nini, no Aspia, Albia, Helvetia, la nino Masho mpanda hizo, na kule Majerumani walikuwa toka wakielewana nani. Sisi we are gifted, we can talk any kind of a language. Tuzungumza Kigiriki, Kijerumani, kila na lugha, na tukwenda ma university wala nini. Hao tuletea upuuzi tu. Ndio mimi naambieni, jipangeni kisawa, tuhakikisheni sisi ndio vijana wetu wapate kazi kwa nguvu, by any means necessary. Na hao viongozi wakija, kuna story. Ndio mimi naambia mjijue mko wangapi. Wangapi washafanya makazi. Na kuambia rekodi zote ziko shipping master. Marehemu Captain Alamin ndio alikuwa kwa Haba Master. Kwanza kabla kwa Haba Master alikuwa ni kapteni. Kulikuwa nini? Kulikuwa na meli Harambe, Jogo. Watafute rekodi zote wale mabaharia wote walisafiri, kila makina kanini. Mjombangu sasa hivi ni Captain Mrima, bado yuko hai. Uchona. Wako mabaharia wa kongwe. Tutafuta documentary moja, mimi na kwamba wewe usiletee ujinga, si ndio? Mimi sina raha kabisa, si ndio? Na hiyo mingine hapo nimeona hiyo nini, article nyingine moja, kuna sister do watu watoke sijui mapembeni kule maandamano, si ndio? Mkataeni, hatumtaki kumuona kwa tayari nini PS wa maritime wala nini, si ndio? Hatutaki kujua mwanangu, hakuna uzuri. Kwanza mwanamke kama huyo ni mtu wa kuleta fitna na kuleta chuki ndani ya jamii, iweza kuleta hasama kubwa sana tena vile, si ndio? Itakuja wao na ni wao au sisi, si jambo la maana hilo. Mpaka dakika inasafiri kwenye meli za Swedish, si tuko na university,
tumekwenda university primary level. Mbona tukana mna hiyo? Tulikuwa nani? Wako tuko nao baharia kibao kwanza. Ajua historia huyo mjinga. Kwanza kitaka zaidi ende kwenye nino maritime nino shipping master hapo. Kuna rekodi za mabaharia wetu wote. Hey, mbona umetukana namna hiyo? Marehemu Captain Al-Lamin. Mimi sajili yangu kwanza nilipata kwa maana ni marehemu Captain Al-Lamin. Meli yangu ya kwanza kusafiri 1980. Nimeanza na rank ya deck boy. Nikaenda mpaka OS, ordinary sailor, mpaka dakika ni able bodied seaman. Yeye ajua task za baharia kwanza kitu gani, able bodied seaman kitu gani. Yeye ashatoka mlangoni huyo kwenye maboya hapo. Huku uwezi kuwa kwenye maritime mpaka uwe ushasafiri. Ikiwa mwanamke either atakuwa ni messy girl. Leo ametukana ile mbaya sana. Kwanza nini, huyu ni mjinga sana si ndio? Kwenye shipping master pale oe kuna rekodi zote, labda zilikorekodi wazichukue wazifute wazichome. Ukija Old Town mabaharia wangapi tuko nao? Mabaharia kina Kalabrizi, kina Bakogo, kina Harisi ubaya ubaya. Ukija Likoni jamaa Kidigo wangapi mabaharia? Ukija Kisauni kutoka kata kina Marua. Mbona watu kana namna hiyo si ndio? Wana watu wajinga si ndio? Kwanza tunye mananga tu hawa si ndio? Ni mananga. Tena sasa hivi vile vile nyinyi jipangieni, waandikieni kwanza watu kichaguliwa Kenya Navy, tungeliomba sana si ndio? Waje kama atakachaguliwa Kenya Navy waje bure recruit wapi hapo nini ngomeni, vuka uende upande wa pili urudi. Tutajua nanga nani mwenye kuolea nani. Hao umetukana tena oe waambieni oe jipangieni si ndio? Mwambie masho mabaharia wote masela wote si ndio mbaya sana. Ndio mimi naambia jipangieni. Kuona kwa kombe kila siku. Vijana sisi tumelaliwa ile mbaya. Mimi niko wacha miangu Profesa Muhidini atukusoma. Kina Profesa Mazurui wanatoka wapi si ndio? Yaani tulikuwa na makamishna, mapolisi, kila kitu tulikuwa kwa kwani bandari pwani yenyewe ilikuwa tunasoma tunao. Miomi kwa ni taasisi nini ya kufundisha watu mabaharia. Inyako kwa na inyako juu kwa juu. Miangu mwenyewe kwenda Ulaya anatoka na meli kutoka Kilindini 1950s kwenda SS Rhodesian Crossing mpaka wapi? Mpaka tuje nino Suez Canal kwenda mpaka nino Alexandria mpaka Liverpool England, from Liverpool England akachukua meli nyingine mpaka Quebec Canada to Canada. Ndio amekwenda akasoma vile vile kwa Ottawa. Na nsoma hapa Makerere University. Hakuna asiyemjua profesa wa kwanza ndani ya Kenya. Huyu mwanamke mjinga anatukana tu si ndio? Hizo habari zake tunamwambia na huyo jichopevu, na jichopevu amemjibu si ndio? Huyo mama jali jichopevu si ndio, mumpelekeeni salamu si ndio? Sisi tutakuona viongozi wa kisasawa. Huyu mbona tukana namna hii? Je, tukiwakuta sasa tukakuta kwenye maferi kule mpana kumwaria mtu anakwenda kama kwenye nanga. Kwanza mabaharia wa kwanza mabajuni. Mabaharia wa kwanza mabajuni, watu wanasafiri. Alafu jengine kuna kikosi kibao kinrudi kutoka Dubai, Katari huko makazi ya nkwisha au mfuto makazi wa kibao, wako na skills kibao wamekuja. Sasa hao muwapange kitu gani si ndio? Lazima muwe nao tight. Wankuja kibao wako na skills kibao si ndio? Hata nijua nakwambia. Hataki kujua wankula moto ile mbaya si ndio? Sasa hii hakuna ujinga, sasa hii ni mwamko mwanangu, tena mwamko wa hali ya juu. Mwamko wa nataka mjipange. Mpaka mjipange au mtapangwa, washatupanga. Tusikubali kupangwa, tujipange sisi wenyewe. Hataki kujua si ndio? The table has changed, the table has turned. We must change our mindsets, you know. We need comrade minded. We need good legacy, like, you know, leaders like, you know, Captain Sankara. Captain Sankara is a true hero. African Che Guevara. Hiyo ndio komando yao ya nguvu, si ndio? Wanaona mfanya namna gani? Wanamtoa kafara chapchapu, maana yake ukisema la haki, si ndio? Hakuna kutakaye, rafiki yangu. Wewe unakuwa ni adui wao number 1, public enemy number 1. Kwa hivyo tukieni. Mimi naona imani nyinyi sana si ndio? Kuweni tight bwana. Hakai ni hivyo si ndio? Huo mama kuja katoa kitu kidogo. Tena yule mtu mwenye kutoa kitu kidogo, yule ndio adui wetu number 1, public enemy. We have to get rid of those
evil people, evil doers, you know. We have to get oil as much for them again to now expose, to now explore. I have to now explode them up. Eh? That's the only way to deal with them, you know. We tired of this nonsense, man. Eh? Turukana wenyewe sino Turukana angalia kiji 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 ka nini wakiji kisemu kidogo sino lakini wako na mafuta wana demand Turukana wanataka kila kitu chao sisi kwetu wao naona kisumuko watatengenezwa hii ni sio international you know watatengenezwa stadium kila kitu ndani sisi kwetu ni Mombasa kuna gani stadium yetu kutoka sisi baba zetu mkifungwa macho kwa vile vile hatuna international stadium wala nini hatuna vitu vyote vya maana viwanda vyetu vyote vinramba vya mpira si ndio Star of the Sea Coast Gali huku si ndio viwanda vyote vinkwenda sasa hivi mbaki ya ground ya Makadara na ground ya nini waislamu si ndio ndio baki hakuna sehemu alafu kiangalia sasa hivi tafshani moja kwa moja wakuta alafu kitu kimoja muhimu angalia hebu jiulizeni kitu kimoja nyinyi majumbani mwenu mifarajia inatoka maji kuna fundamental rights ndio ama uza kijinga jinga muzitima nani si ndio kitu muhimu maji mwapata kwenye mfereji yenu mwapata elimu mwapata matibabu mwapata shelter hivyo ndio vitu muhimu hivyo vitu muhimu basic utapata hivyo kwanza hiyo ni jambo la maana si ndio lakini vitu vingine vipatikani watu wa Francis mafala sana si ndio washazoea kuja kwa kina Likiba kina Diamond kina Chris Brownie ni kwa toa mabarabarani mkate viuno ndo mchezo wao si ndio they know it sio kwamba can't stop reggae tutacheza lele mama sevi na twarlandia hakuna tena kucheza nini can't stop reggae mkate viuno lele mama na twarlandia utakuwa na hiyo si ndio hawa jinga tu si ndio mimi sina amu nao.